الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لو جروني لحطواري نيخسارة ني أجل يكن سيام تيكم بدي أليشا يسوالي لنبوايك السوالي بدلون لهم برونو هرب درسي زي رونو فادلز لو حرب يسوالا هرب درسي في أرجع رونو زي فادلز ليو حر زي أجالي لو هم تلوم بدي أسواليو أنا أي لهم بيو بوزيسا يسوالا بقى يسوال حرب وقتوا لو جروني دي أجالي نوانغامي بو نخسر يا متونو رونو بقى أرونو لو متى ريكو سوالا دمتونو بدي أليشا يسوالا بقى تهتاتا ويكسوالا نيتو سيمامي زين سبحانه وتعالى أهم بو منادم أو فيلي حرب شبان شانتشين بان أو نيمشان من ينج ما كونه وشيدا وكان بهم شكر يزو مزينغ سبحانه وتعالى زنة مزو من قول بزنة مزو مزينغ ورزقه زو مزينغ أهم بو جالي بو منادم أو تكوزا لو جل وقاس بزنة مزا مزينغ هو نيمشا زو قاس وشيدا وكان با أوزي تي حرب حساب سكمل بسوكو مرمى مزينغو مرمى موسى عليه السلام مامبيا مزينغو با أمم أمامبيا مزينغ يا رب هو مزينغو هو مالانغو أمم بو آدم هم هنواه أمم بو آدم هم هنواه وجو مفضلية نيروح ياه وجو مريشة نزل ملك عظيم سجود دي وجو مجن حرب ينبي فياه بعد باب وجو مسامي نلزم بلا نم نجد لو من آدم أتوشين دو أهوشو كريزني مزوزون تبيا مزين سبحانه وتعالى من بيمت من موسى يكفي من آدم أنه قال الحمد لله رب العالمين بيسمتوش لزيوم آدم ويكام بأرنغوي ورنغوزون بأ الحمد لله رب العالمين بز حميدة مزين لستيك حميدة أو زي حميدة زون تبيزا مزين فالوم وولي ومولي منه العالمين يولي يرنغلو جامو جامو مذكر سالم عالمون بس زو بيو مرمي موسى بيزا أمامبي ميزين مارونغوز مارو بيميزين مارو بس زو بيو نفني زو منادم يسيم توش لزو منادم مكان با ويكان با أن شكوري هورون والحمد لله رب العالمين لما يقول بس حميدة دا ميزين لو يكان با ميزين وحموري شانترونغو وكان با ويته كليزي ينترونغو إلي ميزين سبحانه وتعالى أو حموري شاي بس ميقول بحسارة نعجالي لمتوكان با أليشي بداني رونغو لنبا سوالا wali yangu mislamu mtu ilomba li alisha swali mbaka swali na ilomba aneza ankilizahi atimu ima haya huswali basi mtu uo waya nshi dunia ilomba ni harwa maisha madhali lifu anda aja nshi tena bandha ilomba sarengwe roho ya hea jarengwe roho ya hea hauziro aja nshi harwa lkabur la hea hantha bunziro aja atula sukuya kema harwa hantha bunziro aja sana sukuya kema enda atula harwa umuro jahannam na irtoshe mamtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wakati ainda miaira jenda parawana damware ngwa zituwaza waze fuswaha mawe zituwaza waze sarengwa ze bubula mawe awa sisi bubuwa zituwaza wa harwa mawe adisa mbali wa ntuntini ambula mbali wa ntuyiko mba istuwaza uzika ziziru za waka mba msujudie mwezingu subhanahu wa ta'ala wale wa ntuwaka duniani waka mba wa ntuwale kawako swali yu hasara morleyo ilo mbazua anthabu za mtuyiko mba waka duniani vani kako msujudia mwezingu na wawo mwezingu subhanahu wa ta'ala akumruzuku ya kula suku mwezingu subhanahu wa ta'ala asimruzuku ya marizikia bas ija harba hadithi هربادثي يجب من ترك الصلاة ملعون في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ممتكم بدي أليش الصلاة ولترك الصلاة متوليش الصلاة بس متو ويل عنيوا حرب التوراة ويل عنيوا حرب إنجيلا ويل عنيوا حرب زبور ويل عنيوا حرب فرقان ندي القرآن لما ديشوا نمر محمد صلى الله عليه وسلم ممتكم بدي أليش الصلاة صلاة مهمة في الإسلام كم بأي صلاة أتكلم زي أمر يا مزين سبحانه وتعالى أما ممتكم بوجو لشيء بكون صلاة وابو جوا بابو متو توك حرب زيرو Mduniani vanu umrege na mwezingu ukiharwa maisha maziro iliomba maisha yetu kama maziro rahana maisha ya duniani. Msikumengu mwasuku mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ambia masahaba yake mba Allahumma la tadaa fina shaqiyan wala mahruman. Yudua.
mfumui mwezi usurjandi harbaru wa kamtumui ahara midzio kazoma sumtumi sallallahu alaihi wasallam ajabuzu abuzu angalia maswaba wahi awambi haina mneni ba atadruna mani shakiyu mahrum hali msijua mtumui ilu mba ahara midzio na ma zirhima za mwezi msijua mtumui wa wakatoma suba rungwa mba waman huwa ya rasulullah mba mtumui ilu mba ahara midzio na zirhima za mwezi ngure deni katuo mtume sallallahu alaihi wasallam awambia maswahaba mba tariku swala uli mtu kwamba alishi swala tedi mtu anegelije swala uli mtu mba alishi swala ta swa ta huswali wa ka swali na yerto she mtu ka swali we la no kula shuntu ashi kula shuntu sho mlaani nyangu zingu ile mba di aziti ya zo mlaani nyangu ya majiano yo mlaani nyangu sho la shila sho mlaani nyangu ta izinka ba zitio zo mlaani kula kula mtu ngo eikabilio yo mlaani na harbo islamu mtu ka swali ka lazimu kwamba uo mtu islamu umlozi na umwana waho mikono ba stungu islamu ile mba ajar sume sa zwasime islamu mtume sallallahu alaihi wasallam aroma ba idha jaakum man tarthawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir mabwe mjili ya ni mtu mbataja lulu mwananyo bas mtu huo manjaa idha jaakum man tarthawna dinahu wa khuluquhu mtu kwamba mjili amjili ya ni malago nanyo mbamsikala radhi dinia hina zi akhlaki zahi dinia huwa islamu hevu wa swalio akhlaki zahi njema basi na mumluzi na umananyo lekaka mumluza bosu ka fitna harba ishbani na mingonu akhlaki njema lukamu manadamu wa swali mana mtu aswaliwa hazako elu waika na akhlaki njema na kama upara mtu aswaliwa kaswali wawo mtu katujwa kana akhlaki njema mtu aswaliwa swala ya kwelu wa akhlaki zahi lazimu zike njema madame elu mba aswali mana swala tanha inna swalata tanha anil fashai wal munkar swala isbaliza mbovu nyanguzi mbovu mkati tine zimbovu mbovu kwa mwadha mojo shindri ha bewe mtu kaji lazimishi na kwamba uregezi mbovu zena huziregea idhan mengonu kwa mtu ile mbaka uislamu usubali zao baba au dhamana wada gonu kwamba umwanao usimloje mwanao na mtu kwamba weka swali maana mtu kaswali dalili yake sababu mtu mui na hiranga mwanao jo mloje na mtu mui bali jo dukua ifamiaho na umwana wao basi uislamu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azita ajao bi wasabani ba ashaqiyu almahrum tariku swala basaqiyu almahrum wa mumki au mtu kwamba waye alishi swala kaswali mtu hatwari mbao wae tokamba kidzwa mbeli harvantungu ya dini weka kidzwa mbeli mbuka swali womru ilo hatana na mengoni mbao ntuiko mbao ntuwa handa wa mauso yao ya tufanyo madusuki ya kiyama di mtuaka dunia nivan kako swali kula mru lumba kako swali wae uso wae utufanyo wa mudu madame ilo mba akali shi mba dayini rungulo swala mana hulisha amri ya mwezi ngu wae kibri na harvo muru wa jahannam vamuru ulo harvo muru wa jahannam moro ngulo mba lam lah lam ham من الملحم المرور ولا انا ملحم ملحم يو مرو هارو مرو مون ومرو فانيو هازلو مرو نيوها لزنيو هازو تسياسا نزا دنيا نهون زنيو هازو كولا نيوها نيو هايزو زوزا هم ريما za mzingara za humsika mtu ile mbale kako swali za humrema mtu ule kula wakati wa swala hazia nyu hayo isimbubwa mtu ule nyu hazo simbubwa mtu ule kula wakati wa swala wakati wa asubuhi simbubwa za humrema za mtu alisumu na alisumu lo lisumu lo tumngia au lisumu le nyu hallo lo lisika anthabu rahana mu ro jahannam tena mala lisumu sawa lo tisumu sawa sana lisumu la dunia nuni bas winyu hayo isimrema mtu ilomba akadunia man kako swali isimrema wakati wa asubuhi isimrema hizo wakati wa dhuhuri za himbubwa hizo wakati wa lansuri za himbubwa hizo wakati wa magharibi za himbubwa hizo wakati wa swalati na ashe za himbubwa wakati wa hata isukui kiamelo bade itwe mtu tare ku swala mtu alishe swala wa mtu alu harbo zero harbo dunia nbani wa harba ujiru harba alqabr la harba zero tena harba skilo bade atumjiliao mwezi subhanahu wa ta'ala Haruba zamanza mtume Musa alayhi salam wa poroka mtume bani Israila mjidia mtume Musa alayhi salam wa rama bia mtume Musa mba in ya Rasulallah au ya Musa inni adhnabtu dhamban na anthiman ba wa mtifanya dhambi rubu avule nalifanya wakad tubtu minhu ila namti sati tubu dhambilo nalifanya tijati tubu hamwezi ingu basi miemwezi ingu anukufirliye lidhambilo miemwezi ingu anukufirliye lidhambilangu ulo anukubali na ito bayangu mtume mshe amshili ya mtume
Musa alayhi salamu alayhi mwambia mtume Musa mba tifanya dhambi na dhambi la fanya lubavu na miti isa tihutubia tihutubia hamwezi ngu basi miyema miyemwezi ngu ukamba anugufirli anukubali na ito bangu katu mtume Musa mtisa mtu mshere mba dhambi utindu alifanya mbunu na mwambia mba dhambi na alifanya inni zanaitu wa waladtu waladan faqataltuhu mba tifanya uzinzi baanda wa tijati zamwana mwana wali tijati mua dhambi na yetini afanya uzinzi banza afanya uzinzi acha zamwana mwana ule vamzate na acha mua wewe madhambi maili afanya ana dhambi la uzinzi ana dhambi la ukamba to roho ukatum mtume Musa alayhi salamu amwambia haraka un bandu shie vanu obi o mtu mwi ushaja tsonga vana raja raja waja washushwa anza buza la mbinguni za za zarangamiza haupe uwa mtume mwezi ngu mtume Musa amwambia haraka un bandu shie vani ushaja tsonga washukwa washushwa anza buvani za la winguni za za zarangabuzo izaza zarvuza haupe wa holo badwa ufanya mtume shola alawa mbele za mtume Musa na wewe lomba vunzi hau muwa yani alawa na ile lomba muwa hula bovunza yani uvunga yani uvunza ngi hau zero wakatum Jibril alayhi salam wa shukwa mtume Musa alayhi salam ya mtume Musa ya Musa ar-rabb ta'ala yaqulu laka lima ratatta ta'ibata ya Musa hewo Musa mfalume mtukufu asirungwa hoa hauhambi yamba mana ntini wa mregeza mtu mshewele mbali atubu. Mana ntini wa mregeza mtu mshewele ulo ilu mbali aisa atubu. Hamwezi ngu. Mana ntini wa mregeza. Banga ujibrila mwameba hali uparisa mtu alo na shari. Shidiro rahana mtu rahana waye. Kwa tuo mtume Musa alayhi salamu mwameba jibrila mba didenda lu harfa shari. Shidiro rahana mtu uo. Wakati huo wakati huo Jibril amwambia mtu alio harba shari sidiro rahana mtu ule ni mtu ule mbawaye tayari kuswalati amidan mutaamil mtu ule mbali si swala ilo lazima ufete haukusudia matisi iswali ule mtu alio harba shari sidiro bawo bwenu ule shari shai shilo koni mpungo mbovu ndo bavu lazifanya maana tu roho afanya anafanya uzinza tu na roho bivu tena dhambi ndo bavu rahana hizo ni ile kwamba mtu ule mtu yuko kwamba alishi swala haukusudia bali tiswali alishi swala ne ankeli yahe ya fete bekeisa vale ailishi tu be ailishi na wailo mbao sijua mantilishi ibadeni rongolo swala baada wao vorja rone vo iza khasara ne za mashaka ne za adhabu sto para mtu ikomba de alisha ibadeni rongolo swala baada wao kesina uyu sokamba ralize bandi antongo bazo sto zitorfai nende hukamba ya maulama maulama wa idin wa ikhtilafiana hamtu ikomba de alisha isi hukuma ya mtu ikomba de alisha iswala imam maliki na imam maliki na imam shafi na ahmad ibn hanbal warongo mbe hukuma ya mtu ikomba de alisha iswala mtu ikomba de alisha iswala hukuma ya lazimu afanywayo yuktalu darban bisayfi fi rakabati ili ukama mtule awulawe hahure mampanga harba istu asha ili hukuma ya mtu iko mbade kaswali alishe swala kaswali ndio hukuma ya bandu ya bandu ya ngizi na washa itila fina sina mbana mtu uo tena ulisha hii swala sipu ya udhuri basi mtu uo wae wasibula mtu kafiri haulane ya hadithi ya mtu marungu wamba anahadu alladhi bainana wa bainahum aswala famantaraka fakat kafara wa mtu alishe swala ware ndiha mtu ilo mba wae kafiri yani hukamba ulishe swala na hukamba ni ankeliza kusimuinza masera yu hatuari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anisaharu hadithi mba banu ba watu wara rumba wao kaangishwa madhambi watu wara dikaangishwa madhambi mbona wao wao mzingu Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa sami mtu yule mba kaangishwa dhambi mtume Muhammad na mtume Marongo wa harbi hadithi arongo mba rufia alqalamu an thalatha an an-na'imi hatta yastayqidha wa an as-sabiyyi hatta yahtalima wa an al-majnuni hatta yaqila watu wara wao dikaangishwa madhambi na kaka waswalika mtu kangishwa madhambi mtu handa kangishwa madhambi mtu ilomba alala mtu alala kangishwa dhambi tampaka ime yani tokoso zono nzinzini pale tokoso nzize kanjema ze kambi kutwangishwa dhambi wala kutwangishwa thawabu hapo tokoso zono harfa hizi tambiri zaho au harfa nzuzi zaho tungu yuko yani kutwangishwa mbovu tsoko yonzi madhambi ilomba ulale yankilia hukaisi kutampaka wime wahima lutu jwangishwa zoto zo usfanye bandelo mba wime na mtu wapili kangishwa dhambi na mtu mwana mtsa mtiti ilo mbaraka pare imahayahe amtiti
atampaka atimuma ma pare ma kumna mitania ba ya nkilia hi rengelia udo kwa tiwo pare ma kumna mitania madhambi ye bola to jo ajangishwe madhambi antongo ile mbali atozifanya ibo mtoraru ile mbali kangishwe madhambi yani il majnun hatta ya kila mtu mbali mwenza masera atampaka kena nkili ankilia hi rengelia to jangishwe ya madhambi baona kakusta hokamba wao waona kakusta hawo kamba wangishwe dhambi wa mmie mwezi ngwa mmie mwezi ngwa utie masera au ve masera na kangi wa mwenza masera babo babo wakuto jua swali be madame le mwezi subhanahu wa ta'ala au vaanke li lazim utekeleze ibadaini ro ngolo swala madame le mbao islam na kwatu islam wao bas be madame le mbao islam ustao kamba utekeleze ibadaini ro ngolo mba swala witekeleze na harwa wakati wao wala usitekeleze harwa wakati wangenye bali wakati wao ilo bali wajibiwa بس ما داو كيسنا ويا سوكما جلوم برجي جي ريجيتس نارا ليجيتس نا هاو تي ميدا هاي حديث امبا متوكما دي ابوزي زي سوالاين متوكما دي ياجم با اي بوزيزا كاسي سوالي اوازي سي سوالي حرب وقتي اليوم بعد وقت حاجي في بس ميزين سبحانه وتعالى وي هو موندا ماجوندو 15 متوماجي دو 15 لا مونداو متوكما دي ابوزي زي سوالا او متوكما دي اليشي سوالا رندي امباتاري كي سوالا با كاسي سوالي مان madhambi matano majondo matano wayehi yapara harva idunia aja para sena majondo mararu wakati sikomba asalengwe roho yae aja para majondo mararu harva alkaburi lahi aja para majondo mararu tena wakati sikomba aja atola kaburi nhahe asenda harva shanzi hari kiyama zozo majondo 15 di yapara mtu ikomba de alisha iswala dia parom to komba di anigili je swalen ba kasi swali wa ka vahar wa wakati ilo bade wastaiki iswaliwa amma zuzlo balizim paro harbe dunya sto zun tsano majundo matsano am paro harbe dunya ni yanza wa yutulwe baraka harba maishahi ani tuko pia zifanyao ba kazi ono na ladha wa kas parsa na baraka ndongo ze pia zifanyao japo kwa na ana malago mengi ana magari mengi ana bi wiroho ya hiyo kika harba amani wala wewena shawe kaka harba utulivu na wao kwamba anezi mali nyingi bia jamba kastekeleza ibadaini ndongo lo swala ndio handa impara mwezi subhanahu wa ta'ala tule wa mtule baraka ya harba maishan hai ndongo ya vile para wezi mamo wezi ma harba mausu ya ndwa sulivu harba uso wahi mausu ya sulivu yezi ma harba mauso ya wantu wema ye zima harba uso wa himba waye kaka anwe kaka na uso mwani bimana te sura ya hirabuzi rabuzi ni sura ya ika si sura nziro we mwangala mtu wona we umona mtu alu harba tambu na mashaka intonga iraro imparao kula amali nombadi ya ifanyao kula amali ya ifanyao dunia nivani mwizi nweka mlivi madame lomba alishi swala na kawa swali atu wazaka za nzo pio wezi kalibwa zo madame ni maalishi mzaze wa maalishi mama wa imbada. Intongia ni imparawo. Idua ya hiyo ke nyongola mba isenda harwa wengu. Ahemia mwezi ngu duwa na idua ya hiyo ke nyongola mba isenda madame ni maajizi ya mba kastola arendi hatari kiswala. Intongia tano umtuwa kasina fuvu harwa zidua za wantu wema. Kuntu ilo mba kastwali kasina fuvu harwa zidua za wantu ilo mba wa wantu wema. Zine tungu sana zimparawo manadamo. Harba idunia nivani baraha kafa. Ama stongontaro, yuzile mbazo mpara, stoja zimpare, mtulomba di alishe swala, stongontaro stoja zimpare, wakatezo mbaja serengwa iroho, tungi handa imparao, basi mtuo waifa na wayafa mdhalilifu, waifa na wayafa mfungu, waifa na yele mbasifa, harba ujiro. Yeni tungi handa. Wakatezo zile stongo ntaro zimparao wakati tso mbaja serengo iroho ntongo ya handa imparao mtulomba le kaswali imparao wakati tso ntongo lomba ntongo ya ntongo ntaro zimparao wakati tso mbaja serengo iroho waifa na waye lomba sifa mtu mdhalilifu mtu mvungufu ntongo ya vile waifa na ikamba asifananza asifaharu vanza nziro utongo ya raro waifa na ikamba asifaharu vanyora nziro bala ujili ya majiale la ujili zibahari zidu haru vya dunia na majiale haru vya jizidi dunia ya korengwa ya tumu ya jumuli chwensi pia jano siwa ni kato shinda ya mtuwe zinyora ilo male ato kao nazo katitiko mba serengwa ya roho rizo zule stungo ntaru zimpari sao mtukomba de anegilije swala au mtukomba de alishe swala ilo mbakasi swali waifa mtu mdhalilifu waifa nanza nziro, waifa nanyora nziro, mbala ujilizi bahari ya kone suwazo, ni kazazo shinda za mtuwa zinyora ili mbale akawonazo.
amma to ngol yusule mbali sim para o harbal kabr la hibande lo mbaja fu onde mtri ko mba waidi apote ze swala au aili sha za huswali ka swali to ge handal kaburille lo jum baya lim sasanya ate zimba fuza he zikhtala fi nani kula moja ifiri ndia ngili mbate dile kaburille lo mbade ati ha vale zore stongon taru zore to zim para harbal kaburi kaburille lo jum baya lim sasanya ate zimba fuza he zivitsana mbali na mbali Intongi avili bakaburla hille lotu lwa moro ibulwa mzilamu wa moro harbo moro harwa moro jahannam ahibuzi wa harbo moro le ahibuzi wa bal kabur la ibale imitana na mauku Intongi araru impara wejo salitwa bal kabur la ile bale nyanyu hayrongolo bashuja ul akram yonyu haylo bayina matoma ili izina na nkofu za shuma unda wezi nkofu zo kula unda nkofu mori unda wa kiasi ya mwendo wa suku nzima basi inyo hayo yojo mwambia umufule amba wami wamle shujaa ul akraw ne soti enyu haye mori maguguma yojo mwambia mtule mbatamurishwa na marangu mbanhureme hauka yao boko upoteza iswale asubuhi atampaka lijwali hei nhureme hai namnayo hauka yao boko upoteza iswale asubuhi tampaka iswala atampaka lijwali hei ala mwusha sinema nuhureme haupoteza yao yiswale ya dhuhuri tampaka ala siringie ala mwusha sinema nuhureme haupoteza yao yiswale ya salatu al-ansuri tampaka imaharibi ingie ala mwusha sinema nuhureme haupoteza yao salatu al-maghribi tampaka salatu al-inshai ingie nuhureme tena haupoteza yao salatu al-inshai atampaka yiswala asubuhi ingie dina mna yinyuhayo isimbubu wavo isimbubu na kakula seya humre mamtulasi vama harifa shivane shanti kiasi ya 70 hazia dhira 70 dinamna abaki atuvwa mo harba kula se himrema ni mtu la sivwa mo harba ishvane shanti hadhira 70 harba ishvane shanti mbas mfo katu zi harba zanda buzo tampaka siku ke bale namna yoto ka harba zanda buzo za kaburi nbabo atampaka ikiyama yime na yule khatwar ya mtu iko bale ahara ya mbaka swali na ile uhatwar ya mtu iko bale ya abaki shabaka stekeleze amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wale mtu kwamba mwezi kwa mbemba swali na romba ka swali hahuona bari swala simenywa kati ya swala isimisi isimzi ani swala isimzi antongo nyingi mpaka zua kwamba azifanye ndio dema na bare mosoma remo soma tawana zona islam biwara mbe mamtu kwamba ni ya mshughulisha imfaulu mewahi wa mfutu wa mshughulisha mfaulu mewahi ujo mngia ata adale swala bakasi swali basi mtu huo atoka pamoja na Firauna na Firauna na jao haufaulu mewahi ndo mkiburisha hata kamtu mtu Musa abasi mtu huo ndo bale ufaulu mewahi wa mshughulisha ufalme wahi ujo uungi ata ujo bakuswali mtu huo tunda banfi wadima na Firauna alayhi lana na mtu ikomba wizara yahe mtini haziyahe ya mgia atapoteza iswala basi mtu wasonda abanthe pamoja na waziri wa Firauna lede hamana na mtu ikomba de ashughuliha imshughulishe malia kwenzi dukani hawata iswala hivira au kwenzi dukani hawata ujamba kuswali ulungushe de malia ho basi mtu wasonda abanthe pazima na Karun na Karuna unu unaenshi harba izama za mtume Musa alayhi salam bemwezi ngwa mrotu harba shivane shanti bewe karotu harba majibede ya shivane shanti de shambula shimruli ya shivane shanti shimruli ha na we kazi ya ashuka harba ya shivane shanti tampaka siku ya maitwe mao na mtu ikomba de ashughuliha na itijara yae mtu ikomba de ashughuliha na itijara yae fanyao na e-commerce yae fanyao basi mtu watu ndaba anthi wa pazima na unarugulomba Ubay ibn Halaf wode wantu uilomba kula mtu ashughuliha ashughuliha na yamali yaifanywa na kwa ushughuliha na ufalme yao au ushughuliha na hai biro yao au wizara yao au ushughulisha au ushughuliha hai mali yao au ushughuliha tijara kula mtu sababu anthiwe na mtu uilomba de washughuliha na na yamal ya hoyo usku ya kia mwende mwana mwezi subhanahu wa ta'ala arungwara wa kurani wa idha nufusu so uweja tima kula mtu wa sukana mtu ika mbade astaiki akevajima na wai
leka duniani manu kamtu mwi utoda bansi na jao na mtu ule ile mbablo wako mshengeza wako mbunga uke na waye mtu ule idan wa ulishe swala yume ngon akbarul kabair mtu kwamba alishi swala amba kasi swala tata hata yo mengon fahu hasarifu na adhabun zero somparo sa mtu yake mtu wosu yake amma na mtu kwamba aja ipoteza amba kasi swali na mnaya mwezi wa mamorisha bia swali wakati hajiviwa udaro kulomba ama ndio nimtilo mba mwezi subhanahu wa ta'ala amrungwaru kuron ba fawailul lilmusallin wale mtilo mba wanzabun zero na wale mziro hamtu komba de alisha de adia swaliwo haupuzi za swala awaswa au a akhirisha au ibadenilo irongolo au amba de swala das megoro mstoko megoro ba zilongo za kana masaba mtu Muhammad akozo na mbazo ndo kama mtu aliishe ukafiri ni mtu kama mtu aliishe swala ana ulisha swala ulisha swala harbi miza na uislamu mfuasi bila kafiri mtu mtini al imam ala polisi wa mtu lomba mtu mshemba kaswali basi imam ala romba mtu huo man lam yusalli fa huwa kafir ibn abbas radiyallahu anhu sikume kwamba sikwa disiwa mtu kwamba kaswali arongomba man lam yusalli fala dina lam mtu kwamba kaswali uka sina dini mtu kwamba kaswali uka sina dini harbadi sia ha ibn masud akonyi sa ujiru ile mbado ulio ha mtu kwamba de alisha swala mtu onu le onu na rongo mbotari ku swala basi ibn masud ibn abbas radiyallahu anhum arongomba man taraka salatan wahidatan mutaammidan laqiya allah ta'ala wa huwa alayhi ghadban ibn Abbas aye saharba yihad harfa rongo zwahul ba mtu kama de alisha swala nzima haukusudia ulishi swala nzima haukusudia basi mtu huo atompara mwezingu atompara na tumlehiki mwezingu mtukufu na mwezingu mshalia hasira ee mtu ilomba de alisha swala ka swali tata hata wapo mtu huo atokaje mbele za mwezingu ili swala nzima ilomba de waili haukusudia ne usimpara mwezingu na mwezingu mshalia hasira ee mtu ikomba de mtu ikomba de alisha idomba kaswali ne na kilizahi wala yeti mwenza masera bia na feti yankili alisha bakaswali baja sona ba swali simenye wakati ba ajia sona ba aiswala tu aiswali kaswali mwezi kaso mtu ampe voni mtu asi jihadai be duniani vani uswa mabudu mwezingu upo mtume ni mwezingu rehema beka iska banaka ujoli sima kusima mabudu mwezingu ulishi zimba da za mwezingu kusifanya na mingono bazo de swala ndio fikiri mwezingu azao atina uti mpe voni na wawilo mbokane yanke lia ho be ahambio ufanye na uharama kusifanya mtu kwamba ambilo ufanye wala kusifanya ye kibri na kibri yudi ya mwagamiza firauna na mtu islamu wakulu lazima waswali na emo swali atekeleze swala hamali namna mwezingu subhanahu wa ta'ala aitahao mtu islamu aiswali basi harwe mizani ya mtu islamu mtu ikomba waika aswali mtu ilimba waika aswali waya hasibula mamtu uo waya hasibula kafir harwe mizani ya islamu bima dame ilimba waijide islamu wa mtu islamu kusiru husula wala kusilazimu kamba uire mtu islamu waika kafir javu kana mtu ule kaswali mtu kaswali narimfuari ya aswali bio kamba uje umwire mafula au fulani kwa kafiri mana kwa swali yote kusiru husulu na uislamu mtu islamu wakamba uire mtu mba wae ka swali mana ntini mana mtu Muhammad arayi sarbi hadithi ba alahadu alladhi bainana wa bainahum aswala faman tarakaha fakat kafara mba ya ahadhi yatu ilio baina yatu wasime islamu na baina makafiri de swala yudi farku iri farikisha wasi hulu wasu swali wali hule makafiru waka swali basi faman tarakaha mtu kamba de alisha swala uri tariki swala basi faqad kafara mtu huo aisa amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala mtu kwamba kaswali harfa imiza na shuslam wao wao hasibu la kafiri harfa imiza na shuslam mtu kwamba kaswali mtu wao hasibu wao hasibu la kafiri harfa moro tena ulo harfa moro ulo harfa moro jahanna moro wala saqar basi mwezi subhanahu wa ta'ala rambi aya yumba ma salakakum fi saqara qalu lam nakum min al-musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa ba'da dhalika wa kunna nakhudhu ma al-kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmidin hatta atana al-yaqin fama tanfa'u shafa'atu ash-shafi'in yu aya qur'an bas mazing subhanahu wa ta'ala rangu hina menba tugontin dia mfingatana mtiana harfu umur wa saqar makafir wa au antu lemba le makafirona omengon wandilo balika koswali duniani hunu wasolongomba lam nakum min almuswalin bakaraka mengon wandilo ba koswali izi swala ile handa bana jo rungwa rungwa sina karaka tena barakoto rakolisa zimasira kupia shoda relishes maskini karakolisha
karako lisa shahula izi maskini banga waru kwa sana kwa sana na wasirika ridungu ikari ridungu liboti vamoja na ntwa dunga liboti ikari ridungu zintrampo za idunia vamoja na ntwa dunga izi zintrampo za idunia ni namna yontu wanada mwali wasira kudunga na jao ringi ya riparipara na jao ane ruwa dungu hapa liboti lao banga wa sana itongese na yego kor sababisa ya kori sababisha ya shatara karako swali wala karako fanya nungo toko yonzi rikara kuka thibisha ni suku ya kiyama ata yirji liya yuhi hufa wala ondwa nwa swali wa mwezi nga zimiza ya harfu ya ya mwezi nga rumba fama tanfa uhumu shafa antu shafi mba ili shifa la ondwa to shifa nyo kalituwa linufanyisha ondwa nekapa ondwa to daily wa wato shifa nyo wa unabandhi wa nadamu basi wantuwa nilu mbaka wako swali wakatu para lishifani ni mana hushifani yusu kia kia mkesika mba wawo hambilo shifani wawo shina mshifani ndo mtuwa wavenza mana jelika na mnayo wawo watola wa mtuwa mba basi ide wavu zijati buluwa zijati lishwati ambila nishifani mtuwa wangu na mvenda wami sinishi mshifani firauna au wawu zijati buluwa nishifani mtuwa wangu na mvenda nishifani hamana au mshifani tini namrudi bivo ili shifai lo mulki ya mwezi mwa swambia shifai asuva ma shifai mshifai ni fulani kaza usi ustwaha na mtu usambilo na mtu wala zimu mshifai biko si shifai mtu wahi na maduwa mvenza harba ili shifai la mtu me Muhammad alrongwa mbabu anada mwezi mwa tuwa jandia wa shifai wanada mshifai lo mtu me Muhammad alrongwa lo mtu wa si shifai di mtu wa mwezi mwa mwezi mwa hamurisha mshifai mathala ni ujua mbila mengoni mwa watu chifanyi suki ya kema mtume Muhammad arambia mwa watu chifanyi mwamba yashfau yawma al-qiyamati yashfau yawma al-qiyama al-anbiya'u wal-ulama'u wa shuhada wa ntuwararu mengoni mwa watu chifanyi suki ya kema ni mitume mitume ya mwezi nkula mtume atu ambila shifanyi baundhi ya wandu na watu ambila wandu fulangatha fulangatha mshifanyi haya wandu watu ya shifanyi tena suki ya kema walungulama ule wanazoni wa dini wa kwelu. Mana wanazoni wa dini wa ntrambo. Be wanazoni wa dini wa kwelu. Wanazoni wadunga wa soma ya dini. Wadunga wa dini ya mwezi wa hakwelu. Mba waka ajikurubisha na wafalume. Wala waka ajikurubisha na ntungumbovu. Wala ube wa ntu wao. Waka liha mwezi ngu. Wakana harba wanadamu. Ule wanazoni wa dini wa kwelu. Baya alfuvula vile tuwa mbilo tuwa mbila ondende ni ndilijili shifanyi suki ya kiyama di wanu warungulo mazahidi di wanu ilo mba wawu wawula fisabili ilahi mwezi mkwa tuatukuza awave daraja mba wanyanaja mtu jwa mshifanyi suki ya kiyama wabu wadu wantu watu shifanyi suki ya kiyama ama mtu angine batede uo Allahu anda mwezi mkwa jwa wantu atuwa vawo shifanyi be wantu watu shifanyi suki ya kiyama na mnamtume Muhammad arambia de mitume na wanazoni wa dini wako ilu na mazahidi wadu watu vulo ilishifayi wa shifayi siku ya kiyama basi mwezi ngu subhanahu wa ta'ala sara mba harba ya aya ini hunu harba ya aya ya Qur'ani ini hunu harba ya aya ya Qur'ani mba fama tanfa unshafantu shafi'in mba kalitua shifayi wantu walika wako swali wantu wako kathibisha ikiyama wantu wako mba waka wakakuli sazi masikini katua shifayi wantu wawo ilishifa na wantu wato shifayi wanika wantu wawo katua bu gani katolishwa ukamba wasi shifai wa mtu ilumba de waka duniani ka akoswali wa katu shifai ilo amba wasi shifai ilo ajatulwa mpepo ni madame ilumba akane yankili ya hai akane isu hanje mahe ni kakoswali ya mbakisha wavo mwezi subhanahu wa ta'ala sena mandhibu harwa za andhabu za umuru wa jahannam na avo wawo baba na wawo dhamana uswawaha madame ilumba liwo swali wo uswawa mwamurishi mtumishi waha swali wa mwamurishi na wana hawa swali ili pare upuka manzihe na iliba ne liba la wantu wao na ikawa ujamba kwa kusua mursha wana wao wala kusua mursha mtumishi wao haswali bebu walishi wana wao wao na mtumishi wao wao wasene wao zinga manyi wasene wao tia harufa baya siku ya kiyama waroma batu unu au dhamana tunu kara mursha riswali babu wantu wao watujua wahuzie wahudunga mudunga mane de wao na wao de wao na wao mwende harwa mura jahannama mwende harwa mura jahannama maana kwa mpia waswali wala kwa wamurisha waswali na kwa murisha kwa wafanya bavo hiyo bavo wao wale dhamana za bena kwa walishimba kuswa mpia waswali waonaje wa baba au waonaje wa dhamana walidako au waonaje wa dhamana wabu uti hizi uti inaje wa dhambilo na watu ni rozinga ama yesu ya kiyama wasujua kwa sababu swala zao zile na sumu zao zile urengwa nazo ndo tulio harufa mura jahannam madame ilomba de wawalisha kwa amurisha ile maana mawahi wana mtu mtoko mbovu isifanye shia mtu mtamtu ule umwambie matoko ni ifanye mbovu na kwa nipo simria betukiwa
biusilisi bali basi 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 demana mwana waho mwambie aswali, mwana waho mtumishi mwambie aswali, waona na mwana na mtumishi waho na mtu wa karibu wa mtu ule mtu shido mwambie mwambie matunkadha kadha vifanya wika ifisika isi mjivi ya mwezi nguna mwiso hui wa ito kwenye mbofu basi ni suhusu ya ulishe wa hu ulewa hawa ulewa harfa zi idhaman idha mtu ule mba de alisha aswala mtu ule mba de alisha aswala nalu na ankili ya hei na ule mba timu abalihi mtu wa harfa anzabu mtu wa harfa laana ya zimalaika mtu wa harfa laana ya harfa itawreta mtu wa harfa laana harfa injila mtu wa harfa laana harfa zabura mtu wa harfa laana ya harfa qurani simwire liya mtu wa madame ule mba alisha aswala mbaka aswali wala kabasi unzuru soko wonsi neka unzuri wa neka unzuri mpaka neka wa kusti nani ulala baba unzuri na kama mwanamtsa wa unzuri na kama mtu amwenza masera baba unzuri ama na kaone ankhili yao na kaona ankhili wa jalisha swala baba ujo ba usparsa za adhabu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na ilana ya Mwenyezi na asirisha rezongo za Istanbul na mashaka ya mparo mwanadamu ile male kaswali na wasir simia Mungu mba Insha Allah wanadamu atuelewa tini baada ni nzian na vani mani baada ni rogolo swala vani yini baada ilo mbayo yumjale mwanadamu wakati pio akamrahafu akatohara zingo zahe ne zingo zahe na vani kwamba le na navano ilo mbade afanyo yi badeni na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ijivona mtu kwamba afanyo yi badeni rogolo swala na mtu mwenye fanya na ifanye hatartibu na mpole mpole aiswali na mpole mpole be swala ilo mbade swali uhambio ama de namna leo valo talewe ni valo bandi ana damu mba warongo wa jiona hambilo mba iswala iswala tarohi ke swali mbio na wao iswali namna mbio na iswala yo iswali namna hiyo babu kaisi suhi na voi sawa sana mtu kwamba le mani sawa sana mtu kwamba kaswali madama ile mbaku swali haina mna ile baada ya paro na mtume Muhammad wa sawa sibula mori kuswali mama mtume sallallahu alaihi wasallam atahara ngomba swallu kama raaitumuni uswali bana mswali mordi na mna ile baada ya mwanona ni swali one kari jari swali mba kari siri khalifu za mtume arongo bo swala zo kasina mana itoko yonzi na swala zo kasirengwa bewa wa sijiti ya sana harba adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidara adhibu navo hawashile za namba swala ni farudhi hazul qablum islam na huilisha swala yu adhabu na zuti adhabu ngatiti zu adhabu zimande sa mwana mtu kwamba alisha swala zu adhabu zimande sa mwana zamu nyango duniani bani zani sa mwana damu harfa alqab na kadhi kwa masarengo roho zu adhabu zani sa mwana damu kadhi kwa mwana damu angie kaburini zu adhabu ile mbazo mpara mwana damu kadhi somba aja tola kaburin ha sai da harbashan za kiyama juan da builo mba da zin pro manadan bandel ba tulo harbo moro wa jahannam zikai si hasatan da anda bu hasatan za mutun ba da kawswali istuwa paro harbo moro wa jahannam na mwezin subhanahu wa ta'ala atojaleka ba riele wa ili paro te kreze mba da ni dongolo swala hayna mnailo ma mwezin wa ita da ramurisha aja alirke wa tuko bariki aristian zian hamadin na allah subhanahu wa ta'ala atahaw na swalain farudhi yojula ka kulam islam ukamba aitekeleze ama huilisha ilo dhambi nalo mingoni ba madhambi mahum ba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wa ikasami mtu na Mwenyezi Mungu atorjaleke mbariki ya Christian ziani na hamurshezi watu washe na uwana na izifami na majirani iswaleni weti nziani maana wakati hizo kwamba wa mursha mtu njema mtu mtu lazima asifanye njema ile mtu lana kasli kwa 1000 asli kwa thawabu 10 Mwenyezi Mungu anasema asubana jo thawabu 10 kaisi kwamba wawelu kaisi kwamba zi thawabu za mtu ile zilengozwa nyesewa tha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimlipa mtu thawabu 10 banda huo onaje wa ahulive na jo thawabu 10 biza hete zitore ngo zifunguziwa Mwenyezi Mungu itajiri wote sawa sawa na utajiri utajiri wa Mwenyezi Mungu wote sawa sawa na utajiri wa watu wasi wanadamu بس مزيغ سبحانه وتعالى تجاليك مباركي ارتي انزياني لكي يركي وانتوك مبا هو سوالي حرف وقاتي لكم اللي والازم رسوالي لكي نانتوك مبا كارسلي شيء سواليني اتا رملهك مزيغ سبحانه وتعالى ناسيكم مبا لرفا وانتونا رفا حرف سوالا او رفا حرف وطا والله سبحانه وتعالى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين